Mimi kama balozi wa utalii, kazi yangu kubwa kwanza ni kutangaza vile vivutio ambavyo viko nchini mwetu, lakini pia ni kutembelea nchi nyingine, hata hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuangalia na wenyewe wana vivutio vya aina gani. Lakini pia niko hapa nikiwaambia Wakenya, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza ile filamu ya The Royal Tour. Na sisi kama Watanzania tumeona matunda makubwa sana. Kwa kweli Tanzania mwaka huu tumebarikiwa kuwa na watalii wengi sana. Kwa hiyo niko hapa pia nikitoa pongezi. Lakini pia kwa upande wa nyinyi wa Kenya, mimi ninachojivunia sana nikija Kenya ni sehemu ile ya kivutio cha utalii ambacho mnacho cha Nairobi National Park. Nataka tu niwaambie Tanzania wale wanaokuja Kenya, usirudi nyumbani bwana wewe tafadhali kabla hujaitembelea Nairobi National Park. Ni National Park ya kipekee ambayo kwanza inapatikana mjini kabisa. Kutoka hapa ni kama ani haipiti hata dakika 5, dakika 10, inategemea wapi unatoka, umeshaingia kwenye National Park ambayo ina wanyama wote. Unanielewa? Lakini hilo mimi natamani sana kwa sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tuwe na ile kumove from one nation to another. Lakini Wakenya pia tunajua mnakuja sana Tanzania. Kwa hilo kwanza nataka niwashukuru sana. Sababu mnavyokuja kule ni hela tu mnatoa hapa Kenya, mnakuja kule na sisi pia tunakuza kipato chetu. Lakini pia na mimi nitajitahidi sana kwa kuhamasisha wa Tanzania. Lakini mimi ninavyokuja na mimi hapa nimelala hapa West Place, hapa Masaba Road. Lakini nimelala hapa, nimetoa hela Tanzania, nimezileta hapa. Kwa wa Rwanda wasafiri kwenda Uganda, Waganda wasafiri kwenda Burundi, wa Burundi wasafiri kwenda pengine Tanzania, wote tutafanya mzunguko wa pesa kuwa mkubwa na kukuza uchumi wetu na kuwasaidia wananchi wetu katika nchi zetu. Asante sana. Mimi ni Isabella Mwambamba, balozi wa utalii chini Tanzania, niko Nairobi. Yamana, I love Nairobi. By the way, napenda sana hiyo express. Nikija hapa lazima nipite hapo juu. Congratulations to all Kenyans. Lakini pia nikifika hapa najisikia vizuri kwa sababu nakuja kwa uncle wangu Ruto. Yeah. Na nyinyi mkija Tanzania mnakuja kwa auntie wenu Dr. Samia Suluhu Hassan.